hivi katika kaunti ya Mombasa. Hai, tukitoka Mombasa ni kwamba wanawake kutoka jamii ya wafugaji katika kaunti ya Laikipia wamejizatiti katika ushonaji wa shanga kama njia mojawapo ya kutokomeza mila na desturi zenye madhara kama vile ukeketaji wa wasichana na ndoa za mapema. Kina mama hao pia wanavuna faida kubwa kutokana na ushonaji wa shanga kama njia mbadala ya kujikimu kufuatia hali ya ukame wa muda mrefu ambao umesababisha mifugo kuisha na kusababisha familia nyingi kuwa maskini. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi anatueleza. Jumamosi asubuhi kundi la wanawake kutoka jamii ya Yaku wameketi chini ya kivuli cha mti huku wakitumia sindano za kushona na nyuzi kuunganisha shanga za rangi tofauti kwenye vipande vya ngozi ili kutengeneza michoro maridadi. Jamii ya Yaku walikuwa uindaji ambao waliishi katika msitu wa Mukogodo, lakini kwa miaka mingi wameingizwa katika tamaduni za Kimasai. Tumetoa hiki kundi kwa sababu tuko na shida mbalimbali. Ndio tukaketi tukiwa kwa wakina mama. Tukaona tutajisaidia aje. Kwa sababu tumeona watu wameenda mbele na sisi bado tuko nyuma. Watoto wengi walikuwa shule wanatoka mapema. Wanapata mimba ya mapema, wanaolewa mapema, na pia tumeweza kufunza sasa mpaka hata kijiji inatuogopa hii mambo ya FGM ambayo tunahamasisha wasichana. Kundi lingine la wanawake 34 kutoka kijiji cha Karum linatengeneza shanga na kutafuta soko katika mataifa ya nje. Kulingana na kiongozi wa kikundi hiki Elizabeth, wakati wa vikao vyao vya kupinga ukeketaji, wanawake hushiriki na kutazama video kwenye simu zao za rununu kuhusu ukatili wa ukeketaji. Sisi kama wamama wa hiki kundi tunawaita hawa wasichana wetu, kuna siku ya wasichana wa sekondari tunawafunza madhara ya ukeketaji kwamba ni mbaya na inaumiza, na tunawafunza. Siku hiyo ingine tunawaita wasichana wa primary, tunawaonyesha kwa vitendo, si ile kusema tu, hatuwaambii kwa mdomo ukeketaji ni mbaya. Tuko na hii kiti yetu. Sisi kama wale ambaye tumesoma, tumesema lazima tusaidie wamama washini. Na kati tuli matatizo wamama hapa mashinani ni mingi sana. Fedha na violence. Hata hivyo, kujumuishwa kwa hivi majuzi kwa kaunti ya Laikipia katika shirika la ushanga Kenya kumevipa vikundi 15 vya wanawake katika kaunti dogo ya Laikipia kaskazini motisha ya kufanya shughuli za kitamaduni na kibiashara. Sasa saa hii tumepata mpaka njia ya kuuza hizo shanga mpaka ngambo. Tumesaidiwa na hiyo steering committee, tutaenda marketing, vitu zitanunuliwa kutoka mpaka tutapeleka hizo shanga mpaka ngambo. Sasa uzuri ya hiyo ushanga, hata wamama wakati wameka ushanga kwa nyumba, hakuna mrani atakuja kwa nyumba na mkuki ama punduki kukunyang'anya. Kwa hivyo hiyo ni kitu namba 1 tunafurahia. Mpango huu unalenga kuimarisha uwezo wa biashara na uzalishaji kwa wanawake na vijana wa wafugaji, pamoja na kuboresha ushindani katika soko la ndani, kikanda na kimataifa. Margaret Kimathi, NTV.